Majira ya saa 9 alasiri uwanja wa Jomo Kenyatta maeneo ya Mamboleo Kisumu ukawa ndio uwanja unawakaribisha Shabana FC dhidi ya AFC Leopards. Nafasi ya kuweza kuingia kwenye raundi ya robo finali michuano ya Mozartbet. Anakuja hapa mwalimu Sami Omoro Pamzo akifanya kikosi chake kizito kabisa kwenye bench na weka Mustafa Odwor, lakini Fredrick Otinda Odhiambo anapewa nafasi ya kuanza. Kutoka kwenye mechi ya kimataifa Zekel Omoe anapewa nafasi ya kuanza. Thomas Tuka vile vile anakuja hapa na mwanzisha mchezaji Vincent Maiga na Casey Odhiambo, lakini anavaa kitambaa cha unahodha ni mchezaji Clifton Miheso. Hapa timu zote mbili zikajua kama ni kutafuta ile nafasi ya kuweza kupata na kusalimiana tu kuweza kuletana pamoja kucheza mchezo. Hapa ni kusema kwamba ni nani ambaye atakuwa moja kwa moja anaingia kwenye robo finali. Dickens Mimisa mwamuzi kutoka maeneo Mombasa, nembo ya FIFA mali ya Gianni Infantino. Ikawa ni AFC Leopards kuweza kutafuta bao la mapema hapa, lakini akawekwa chini. Angalie kabo ikapigwa na mchezaji mwite Clifton Miheso. Nafasi ya mchezaji alichelewa kufika hapa Kennedy Odhiambo. Nafasi nzuri sana ambayo AFC Leopards walipata mapema mwa mechi hii, na akakosa tu kumakinika kidogo Tagitego ambaye nusra apate ule mpira na kufanya mambo yawe moja kwa bila. Kennedy tena kafuatilia ule mpira lakini ukagonga mwamba ukatoka nje. Tukio jingine hapa akageuka vizuri kabisa mchezaji Musa Ondo, lakini Ezekiel Omori akamgeuza pia, naye Ezekiel Omori akajaribu kulipiga shuti lakini shuti la kwake lilikosa kuweza kupimika na kwenda alipokuwa mchezaji Levi Sopio. Shuti la mbali jingine hapa kutoka kwa Musa Ondo. Musa Ondo alipiga vizuri lakini Fredrick Otinda Odhiambo alikuwa tayari ashangalia, lakini haya mashuti mawili la Ezekiel Omori na Musa Ondo kidogo iliweza kuamsha uwanja. Bila shaka ilemsha mashabiki ukaona aswa Ondo alipopiga lile shuti walianza kumakinika, manake wakati huo timu zote mbili zilikuwa zinapata nafasi sawa. Hii hapa ilikuwa nafasi nzuri kabisa kwa Jafar Owiti, akaandaliwa pasi safi kabisa na Arthur Gitego, lakini Jafar Owiti yeye mwenyewe akachelewa kuweza kuchukua maamuzi. Alikuwa anajitengenezea upande wa kushoto na ngome ilikuwa imekuja vizuri kabisa upande wa kulia, lakini hapa mpatema wa yake Arthur Gitego. Bila shaka akajua kwamba alikuwa katika nafasi nzuri sana huu kijana Jafar Owiti, akajua kwamba akimpatia itakuwa ile tapin, lakini Thomas Truka akawaambia tulieni, najua nafasi nyingine itakuja. Tukio jingine hapa ambalo litasimama kuwa tukio la kuzungumziwa ni mchezaji aliingia hapa Lihanda kauacha mpira kwa Ezekiel Omori. Alikuwa tayari Vincent Mahiga ametoka kule, akaja akamkwatua mchezaji mwite Ezekiel Omori akaenda chini. Dickens Mimisa akasema tucheze, manake ni tukio ambalo tunaweza sema kwamba tungekuwa na ile kisengele nyuma, yani ile ama VAR ingekuwa ni rahisi sana, manake sisi tumeiona kwa mara ya pili, lakini labda referee Mimisa hakuiona. Lakini ile nafasi nyingine ambayo Gitego pia kaipata pale, lakini kipa Fredrick Odhiambo cheza kama kipa ambaye tumekuwa tukimjua pale Gor Mahia Madara United, toa ule mpira kwa mara mbili na kuhakikisha kwamba ameiweka Shabana mchezoni. Tulaumu sana madefender kina Loro walikuwa wapi, kina Rogers kina Jojo Nyango walikuwa wapi wakati anapiga kesi Odhiambo hapa. Walimweka kwenye shinikizo kubwa sana Fredrick Otinda Odhiambo, lakini mwisho siku kipindi cha kwanza kukatika kwake ni kusema kwamba mambo hayajajipa. Hapa ndo mambo yalijipa kabisa, kosa moja wakafanya Shabana na nilokosa mbele ya dhiwa mpira wa ikabu. Na hapa kabla kuzungumzia ikabu hii, nitakuwa na mlaumu mchezaji Rogers Aloro kwa sababu yeye ndiye ambaye alisababisha mpira ule wa ikabu baada ya kuweza kumchezea visivyo. Tazama hapa alivyomsukuma mchezaji Clifton Miheso, haikustahili, haikuwa na haja kufanya vile. Akapiga Miheso moja kwa moja, akajitwika mpira, akasema asante sana mwalimu kwa kunianzisha kwenye kikosi cha AFC Odhiambo. Bila shaka na ni mambo ambayo kocha Pamzo Mola alikuwa amewaambia hapo awali kwamba ukipatia AFC Leopards nafasi nyingi katika mipira hii ya adhabu, basi inakuwa ni rahisi sana AFC Leopards kupata bao. Na tukaona kesi kwamba amekuwa akifanya hivi kabla hata kabla ya leo. Nikaona kwamba Pamzo Mola alisimama kwambia wacheni hiyo, Agwanda kaingia. Hii hapa ilikuwa nafasi nyingine kwa Enoch Agwanda kuweza kuhakikisha kwamba pia naye anarejesha mchezoni Shabana, lakini ilikuwa patashika tembelecho nguo kuchanika pale katika mlango wa timu ya AFC Leopards, lakini aliruka mara kadhaa mchezaji Levi Zopio mlinda mlango kwa upande wa AFC Leopards, lakini mwisho siku wanapata kwamba ule mpira ulikataa kabisa kukaa kwenye nyavu. Tukio jingine hapa tena Shabana FC kujaribu kutafuta bao la kusawazisha, ili tukio ambalo moja kwa moja unaweza kusema kwamba Kismati hakikuwa upande wao na pia ule utulivu, manake walikuwa wengi sana katika eneo lile. Walikuwa wengi katika eneo hilo na mchezo huu ukawa kuna simama vile vile goli moja kwa bila baada ya matukio kadha wa kadha kuweza watu kuangushana, lakini AFC Leopards ndio wanakuwa kifua mbele. Mashabiki wa Shabana wakaanza kuna nyumbani compel dhidi ya AFC Leopards, ndio robo finali baada ya Ingwa kuipiga Shabana moja bila.